Jina naitwa Phoebe Moses. Nyingega ilogani Phoebe Moses. Amnyara Sembo Kanyikela. Zaliwa wa Sembo Kanyikela. Adak Homa Bay Town. Naishi mji wa Homa Bay. Kanyima Nyasayo Miae Dalana. Hapo ndio nimepewa kwangu. Nyasayo Segweda Ginitindo Bora. Nimeparikiwa na watoto kadhaa. Manyolo Ginitinda Mwem. Ambao nimewazani wanne. Manyasayo Miae Benyo Inmoka Lokali. Niliopewa na Mungu ni zaidi ya hao. Ayuda mwono marubo togachel kuomgi. Nimepata neema ya kutembea na mmoja wao. Mae Mchogo. Ambaye ni kitinda mimba. Koro kataka chungkata. Kisa neno chungkaka karomti bromia luru moro mkonda. Nikisima wapo kiona kitinda wangu mimba anavyo tosha. Utanipa eshima inayo stahili. You can just imagine ni kama nuchogo kare first born from nane. Neza kumbuka kama wewe ni kitinda mimba za kifungo mimba anatosha na vipo. Koro kanye mwadi draw the line. Haleluya. Shekina simama uwapungie. Nitakupatia nafasi uwabariki na wimbo. Wapungie kwanza. Amen. Anaitwa Edith Shekina. Ilo ngani Edith Shekina? Ni mwimbaji kama mimi. Ujawe mpana. Haleluya. Nyeko mama kinya kaginya teina mo kinya pa moneka wachono ya wengi. Nyeko mwema kushika ni mkito wangu wazi mapige mpani. Kwa bagi kaa inja nyeko. Kwa bagi kama unalimu. Haleluya. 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 Watch my door away. Can watch me you wake. Nena bale taka kuliogelea zindene la kutoa machozi. Mane mumi andwa ni wakungwa yundre. Hiyo ndiyo mane nataka tupatane kwanza. Si kupanga kusimama hapa. Noka chano marchuka. In fact, jatichi ya sayo more moro na posta. Gotia, no? Mjagazi wa Mungu mwingine akanitumia posta usiku. Na ngeyo na brobiro kake na brotio teacher sae. Nilijua itakuja hapa na nifanye kazi ya Mungu. Lakini chuma uoyo yalo kata puonjo kata jipo ni onge pacha. Hiyo kufundisha kuhubiri ama kuhimiza iko kwa wazo langu. Tokoro na posta no tonyisa ni you are ministering tomorrow somewhere. Nilipo tumiwa posta nikambiwa utaudumu mahali kesho. Koroka niyo posta kane no condict me the first speak. Nikiangalia posta nikaona mhudumu wa kwanza. Yeso pake. Amen. Endwaro mare nyasaye. Ni mapenzi ya Mungu. Na wero wero moro mwacho ni. Ere nga maloi. Yesu kayuda. Ere nga maloi. Anapakie tunge pinje. Hallelujah. Tachaka wero moro ni. Ma Yesu nae masungo. Yesu na tachaka wero moro ni Yesu kigweda na madi kwa ngato enga wale kiti nga malo nga madi lora toere kiri na badi nga madi dole toere dako wagelela mondo wanene niye nengawa. Hallelujah. Nyocha nyasayo chako miya moro mawacho niya usiap na inu ndenge kamoyo mbosomba manejo chendo loro. Hallelujah. Okadwa wer sani nikecho konyi sana wer staki kuimba sasa kusimua sijambiwa niimbe to agombo ni wawuo matine watch matina hii nataka tusabizane kidogo kwa neno ingine kiducho imomi akelo wer mana wer 2011 sababu nimeleta wimbo niliimba 2011 mane wer manenya sayo kongomia tiki. Hiyo ndio wimbo wa kwanza Mungu alinipa. Kawinjo kajo wadopa kwenye sai kata winjo kagiloya gibele. Nikisikia wenzetu wakisifu Mungu hapa nimehisi wamezidi wema. Kendo praise and worship team Matthew tinyasai kama I salute your God. Tendo wanasuma na ibada walio kama nifanya kazi hapa nimewaheshimu sana. Chunya hero kendo chunya uluro tinyasai mutimu. Mwe wako na wapenda na inamcha kazi ya Mungu ambao mnafanya. Awinjo kudendo jamakiluwe tijio mark na luwetu. Nimesikia mkiabudu yule kushika watu mikono akawashike mikono. Danuko makulueti tonyalo jonyo mwe. Binadamu kushika mkono atachoka kuache. Jimangenyo senyisani Phoebe make lueta anbea diku midieno. Wengi wameniambia Phoebe nishike mkono niende penye unaenda. Anyalo gombo makulueti ngato kaka dano. Naweza tamani nishike mkono wa mtu kama binadamu. To some more expectation mane engo e watch ne mar makulueta no. Lakini tajarajio yake bali kwa nayo kumshika mkono. Samoro yombo mana paro.
Huenda imezidi ile nilikuwa nafikiria. Koro andana nyalol mawe makulweti. Mimi binadamu naweza nikachoka nikakuache mkono. Tonitie ja makulweti ngato makomako. Lakini kuna yule wa kushika watu mkono mpaka kikushika. Nenuko line mimba wacho ni oro makoro. Yeye achoki wewe utasema nimeimetosha. Yeso paki. Koro nyasai mundo makulweti. Amina. Akachunka nikisimama angi dakika matim. Niko na dakika kidogo. Adwa ni wawind record ya watch moro matim. Nataka tusikilizane na wewe kwa neno lingine kidogo. Ano kanja yalo mabaya. Mimi si mhubiri mzuri. Beo kanja kuponya mabaya. Si mwalimu mzuri. Nikechange nije kuponya mlonya roma leo. Kwa sababu najua mwalimu amenizidi ni roho mtakatifu. Toka hii nika. Na kama uko hapa, uone ginya sai nyise ni roho. Okay, na Mungu mwambie mfalme. Na mchunge mbele na nito endano. Mwenye msimama mbele yangu ni binadamu. Lakini watch me do aponjo to mari maroma leo. Lakini neno ambalo utafundisha ni yako ya roho mtakatifu. Ya wipacha munda wind watch me do. Kwa mawazo yako ni yangu nikitasikia neno ambalo linatoka kwako. Yesu paki. Bwana asifiwe. Ya teach ya sign or wakaka. Mjakazi wa Mungu alinikaribisha hapa. Kinde manyenya njio ngea kaka jaweri. Mara mingi watu wananijua kama mwipaji. Tachunya maye. Na moyo wangu wa ndani. Anayo nini tie kimana yodo kapoka yodo wewe. Unajua mara mimi nilipata kabla nipate wimbo. Kristo noma kongima na kanya kimanya ko mapotini. Kristo alinishika maisha kama bado mimi ni msichana mdogo. Kama naja 14 years old. Kama niko na miaka 14. Tonya sign no kwanya. Na Mungu aliniokota. Ekindani wala kati ya jamii, ekindosie pia. Kati ya marafiki, ekind classmates. Na kati ya watu walikwenda hapa darasa. Ekind mesena. Kati ya wanarika. Nyaka jomotelo. Hata wale wa mbele yangu. Tonyaka kamuono. Na hadi wa leo. Mpuka bilo jaiwagange. Sige kwa wakujuta. Enyimu watu wakumeduo. Mene wakofu kuhu. Mane Kristo kwa enjima. Mane Kristo aliweka dani yangu. Umanu kachunga. Umana nikisimama hapa. Ananjachiri. Mimi nina ujasiri. Nikitangio ni. Kwa sababu najua. Sama chunga. Wati nimesimama hapa. Imawa choka. Kitu nasema hapa. Ibro nenyo kagiwede na. Nenekane na wajabi wangu. Sabu ketu kinila. Wende wameweka hiki tulali. Antie giwede na. Niko na jambi wangu. Masa morogi yongeka. Wende wako hapa. Anukijonga nuwandongo. Niko na watu nilikuwa nao. Masa morogi yongeka. Wende wako hapa. Togilijo nene. Lakini wao ni washuhuda. Nina saini tie. Kwa Mungu yupo. Nina luma kongima na hatu. Kwa shika maisha yapu. Kama uko datua. Akipigisha na yatua. Step by step. Kila hatua. Kama danok. Paa. Binadamu aweze kafikiria. Hallelujah. Mosikama ni bati. Salimia liye kando yako. Jiseni kuwa timamu. Mwambia kuwa timamu. I won't take long here. Sita chukua muda. Batadua na wei ya giwacho. Lakini nataka ni kuwacha na jambo. Muka lo wermati. Kwa imezidisha wimbo kidogo. Wermati. Ya lo ninyake buo kitanda. Mwani mzuri takuhubiri hata chini ya kitanda. Kata kichi yogu kinyi. Hata ukiamuka asubuhi. Kampu kiri wako lepimi uwa. Kwa mwani ya bazi uwa bazi yako ya kutanda. Kwa wermati. Nyalo ya lo ni. Wimbo inaweza kukuhubiri. Tokata kama. Hata hivyo. Kawuna duwa na nyisi. Leo nataka ni kuambia. Kimo semi ya boka. Kwa sababu Mungu amenitoa mbali. Kikmaruto setimo. Yale Mungu ametenda. Anzindika chako go.